Tuliacha amenunua ka bedsitter tutakusoma kwa magazeti. Watu waelewi kuwa at the end of the day you don't work, you don't live to work, you work to live. Unafanya kidogo kidogo. unakula, unaishi maisha, unakula, una enjoy. Because ukiangalia watu wengi, it's waste of time. Kwenda town, kurudi, kwenda town, kurudi. Kila siku, I say, kila siku. Ukiuliza mtu, umebenefit nini? Huu mwezi umefanya nini? I say, nililipa rent, nikalipa school fees, afu nikapata fare, afu wafanya nini mjini? Anapambana, basi enda kapambana vijijini. Ishu ya kukaa mjini ni afanya nini? Waste of time. Waste of time kabisa yani. And then mtu anangoja. Nilichukua mkopo ndio nitengeze nyumba kubwa ya gorofa ndio nikizeeka. Ni niende sasa nisha nimejenga vijijini nyumba kubwa safi ya gorofa. Nitaishi nikiwa 75 years. Hiyo 75 years ikifika, gorofa wezi panda. Gorofa hizi panda. Aya, mwili umejaa madawa. Yani ni kama ulisave pesa za uzeeni za kununua dawa. Hivyo ndo life iko. Na usipo kakileti hivyo, useme mimi nitafanya kazi, lakini hiyo hiyo kazi nikifanya na kula. Sikina ekea watoto wangu na ekea. Kone unazaa viwete? Pana. Nazaa vipofu. Si watafanya kazi yao? Watapambana. Watapambana. Eti wataka kuacha legacy. Wangapi wameacha legacy? Na watoto wakajua kazi yao. Legacy ngapi zikuwa kwa hii dunia? Tia anataka kuwa nisomo kwa magazeti. Aha. Juli jenga bedsitter. Lakini kweli mtu usipokaa ukaangalia hao maisha, usipokaa utateseka bure. Sababu saa mbili usiku umefika tayari umechelewa. Ni kupika, kuoga. Kupika, kuoga, kulala. Unarauka. Unarauka. Siku ya kupumzika nimepewa ni Sunday pekee. Alafu hiyo Sunday umepewa kupumzika, it's just an illusion. Yeah. Kufikiria kuwa una freedom, but you don't have freedom. Juu hiyo weekend wamekuwekea machi za Maniu, sijui nani nani. Wao wanaunda pesa na hizo club. Wewe uko pale uochio game na ubet. Uwekelee yako ya sport pesa pale 100, 200. At the end of the day imeenda pia hiyo. Pia wao na kufanya kazi. Yaani ile ilikuwa imebaki, yanao wanamaliza. Niliona jamaa akiongea kwa TikTok akisema anaangalia report yake ya kubet. Hey, aamini. Yaani amekunywa, amebet karibu mamilioni ya pesa. Ukiangalia, unajua atakurushia 10,000, afu wewe umerudisha 30. Unakurushia 20,000, warudisha 60. Yaani wewe usipoangalia vizuri, hizo mabetting firm pia zinakutafuna. Zinakutafuna yani. Usipoangalia maisha uone maisha ni kama upepo tu unapita. Na usijipe stress na vitu zenye hazina maana. Usijipe stress hata siku moja. Wewe fanya ile unaweza ukafanya. Uwezo wako. Kama haiko kwa uwezo wako, achana nayo. Achana nao kabisa. Usijipe stress ati nania na viatu mpya amevaa. Nataka kwenda kuzinunua, sijui ako na gari, sijui nakaaje. Unajuaje simu hizi? Siku moja mnapatana naye amepigwa mabling bling. Matajiri wangapi hawalali? Kwanza matajiri wengi hawalali. Simu zinapigwa loan huku, nani banki naita, nani anaita, Shylock anaita. Maskini at least analala. Na at the end of the day ukiangalia vizuri, Mungu anajua kubalance watu. Because ukiona, acha nikupe mfano. Maskini utapata haezi kula nyama kwa sababu
yeye aitwa nini, yeye hana pesa za nyama, kwa hivyo kwake anakauka. Lakini hivyo hivyo tajiri na yeye, daktari amemwambia nini, jamaa nisikuone umeshika nyama ama utakufa. Toa kwa diet kabisa. Si watu wawili wakuli nyama. At the end of the day ni vile wako na hawakuli kwa reasons tofauti. Watu wanakula masukuma tu. Aya, asubuhi unaamka 5. Unajiandaa haraka haraka ukimbie uende kwa stage. Ndio uende town matatu. Kwa mbio mapema. Hiyo hiyo mbio ukikimbia waelekea kupanda matatu zikiwa cheap. Napatana naye tajiri pia nakimbia. Ameambiwa na daktari usipokata hiyo tumbo. Na kuhesabia masiku. Pia nyote mnakimbia. Lakini ni kwa madhumuni tofauti. Vile vile, naambiwa maskini anaogopa sana polisi. Anaogopa sana polisi. Anajua polisi, akipatana na polisi anajua nimeisha, juu sina pesa za kujitoa. Lakini naye tajiri haogopi polisi, juu ako na pesa za kujitoa. Lakini naye tajiri anaogopa mwizi. Ehe, tajiri halali kama maskini amefungwa macho. Ndio hivyo, hivyo ndio life iko. So unaona jamaa amefanya kazi, ametia bidii. Maskini ana issue ati kuweka fence nyingi nini, lakini tajiri naye atafanya kazi, atengeneze, aweke bonge la nyumba, aweke fence, parameter wall, aongeze inaitwa nini, ile ya stima, ile electricity fence. Akishamaliza kuweka hiyo, akaekae kidogo aone hii haitoshi, wacha nifanye nini, wacha niongeze alarm ndio nyumba. Akimalizia ongeze ma CCTV za kuangalia wezi huko kando. Aone itoshi, acha niongeze watchman. Kapteni Masai. Masai safi. Akiona hiyo Masai haitoshi, acha niongeze mbwa kali. Aike mbwa kali. Niko na jiraya, nafikiri afika level ya kuweka Masai sasa. Akishaweka mbwa kali, la mwisho unajua atafanya nini? Na bado akilala asikie tu ka. Jua hey, maskini wameamka. Aise watanimaliza. Yaani Mungu anajua kubalance. So hii maisha usiweke vitu kwa moyo sana. Wewe fanya kile unaweza ukafanya. Ishi maisha yako, enjoy. Mali Mungu amekuweka. Kula, enjoy. Na ujue at the end of the day sisi wote hatuwezi toshana. Na hii miaka pia ambao tuko nao ni midogo, mifupi. So usijidanganye ati unataka kuweka pesa zako ati uzeeni, nini? Uzee saa ngapi? Mbona uishi miaka 75 ya shida? Kwa sababu unataka kusevia miaka 5. Maana yake ni gani? Yaani voting moja tu hadi ingine ushaisha. Sasa wewe maisha yako yote 75 years umekula vumbi ya nini? Haina maana kabisa. Na hivyo ndio life iko. Hivyo ndio life iko.